wapi kama Simba Sports Club? Ya, unajua tukisema tunakwama au tunafeli, lazima uwe na base kusema unafeli, kwa sababu kama tujue Simba kama Simba wao waliweka nguvu wapi. Naam. Unaona na nachofahamu mimi ni kwamba Simba kwa maana ya kushinda ligi za ndani imeshinda sana. Naam. Kwa hiyo kiu si ndani au si ndani peke yake, lakini imewekeza nguvu zaidi kucheza kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia misimu nne yote hii ambayo unayosema kwamba labda tumefanya vibaya, lakini ukiangalia kimataifa tumefanya vizuri. Tumejaribu kumaintain status ya klabu ya kucheza hatua ya robo finali, na mwaka huu tumecheza finali katika Confederation Cup. Ukiangalia nafasi ya Simba kimataifa imepanda, ilikuwa chini ya mbele ya 10 na kitu huko, lakini imesogea 8, 7, 8, hatimaye imepanda 4 mpaka imeisha sasa hivi kwa 5. Kwa hiyo tunapongelea mafanikio, tunapaswa kuangalia kote kote, nje na ndani. Kwa ndani ni kweli kwamba kwa misimu 4 tumepoteza. Mwaka jana tulishika nafasi ya 3, ndio maana tukacheza Confederation Cup. Mwaka huu ambaye tumefika finali. Mwaka huu kwa maana ya ndani tumekuwa washindi wa pili. Tumepoteza katika mechi ya mwisho, mechi ambayo ilikuwa ni decisive. Kwa hiyo naweza nikasema hatukufanya vibaya kama club, lakini kiu ya mashabiki wetu na kiu yangu mwenyewe ni kuona kwamba kwanza tunasimamisha ile running ya Yanga ya kuendelea kuwa bingwa mfululizo. Ilikuwa ni jambo la kwanza, lakini la pili ilikuwa ni tuwafunge watu wa Yanga. Tukiamini kwamba kama tungefunga Yanga maana yake tungechukua ubingwa mwaka huu. Kwa sababu ni ukweli kwamba mwaka huu pamoja na kucheza katika hatua hizi kubwa sana, tumeshiriki kombe la Confederation la CAF, tumekuwa nafasi ya pili, tumetolewa katika hatua finali nyumbani, inauma sana. Tumecheza Federation Cup, tumetoa hatua ya nusu finali na Singida. Tumecheza ligi ya ndani na tumekuwa washindi wa pili. Tumepoteza mechi ya mwisho ya juzi ambayo kama tungeshinda tungekuwa mabingwa. Kwa hiyo tumepoteza katika mechi ya mwisho na decisive game dhidi ya Yanga, tumekuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo kombe la vijana hatukupata chochote, kombe la wanawake tumepoteza. Kwa hiyo ni ukweli kwamba kwa maana makombe tumetoa cup. Sawa sawa. It's true. Tumetoa cup. Akizungumza kocha Faru Davids kuhusiana na wachezaji ambao wanawahitaji katika interview yake ya mwisho ambayo amefanya, mnaweza kukiri wazi wazi kwamba Simba Sports Club kwa misimu hii minne hamjafanya vizuri kwenye usajili? Ya, sasa unajua mimi naweza nikagawanya katika sehemu mbili. Naam. Kuna misimu 3 ya nyuma. Misimu 3 ya nyuma tumekuwa na muendelezo wa wachezaji ambao tumekuwa nao kwa nyuma kwa muda mrefu. Na ukiangalia age zao zilikuwa ni kubwa, ni timu ambayo ilishafika juu, imeanza kushuka. Tumeshuka na hiyo timu mpaka msimu uliopita. Kwa hiyo msimu huu ukiangalia kwa mfano utaona kwamba imejaribu kupunguza wachezaji wengi ambao walikuwa na umri mkubwa, wachezaji ambao wamechoka, wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu na kuingiza damu changa. Kwa hiyo kwa msimu huu kwa mfano ukiangalia timu ambayo imecheza regular team, ukiacha Shabalala, Kapombe, labda Ngoma na msimu mmoja, ukienda labda Ngoma, labda nenda na nani na Kibu Dennis, the rest of the players they are new players. Wachezaji vijana, ni wachezaji wapya kwenye ligi hii, na wengi wao hajatokea ukanda huu wa Afrika Mashariki, hajaucheza ligi ya Tanzania. Huko walikokuwa walikuwa na wachezaji ambao ni wazuri coming, lakini hakuwa na experience. Wengi hajaza CAF. Kwa hiyo kama tukubali kwamba haina usajili ambao Simba tuliufanya, haukuwa usajili ambao ungeweza kuleta manufaa kwa muda mfupi. Na mimi nikiri kabisa kwamba kwa wale vijana kucheza hatua ya finali ya CAF na kuchukua nafasi ya pili katika ligi
na kupoteza mechi ya decisive game, kwangu mimi nawapa credit. Nawapa credit. Sababu mpira sio kama unakwenda dukani alafu unasema nataka chocolate unakula sasa hivi. Hapana. Mpira unabadilisha mwalimu, unabadilisha wachezaji wako kwenye ligi mpya. Kuanza kuwalinganisha na Yanga ambao wameungana kwa misimu mingi iliyopita, unahitaji wachezaji labda wanakuwa ni kama design Ronaldos au design akina Messi waweze kufanya miracles ambayo si wote tungetegemea. Na ndio maana mara nyingi ukiangalia kwamba mashabiki wanasema sisi tunatengeneza timu, tunashangaa huyu Fadlu Davis anafika finali atakumtuma. Kwa hiyo mimi bado naamini kwamba kiusajili Simba siwezi kwa msimu mmoja kuanza kutoa lawama kubwa. Inawezekana labda niseme kwamba inawezekana tungeweza kutumia approach nyingine, tukachukua wachezaji wa aina tofauti ya hawa tuliochukua, alafu labda tungepata matokeo. Lakini kwa aina wachezaji ambao wamesajiliwa na performance ambayo wameonyesha, mimi siwadai chochote. Sawa. Unadhani mnapaswa kuendelea na aina ya usajili ambao mmekufanya wa kusajili hawa wachezaji wadogo ambao hawana experience kubwa na wanatoka sehemu tofauti tofauti, ama imefika sasa hatua ya kubato na Yanga ambao wanasajili senior players na wako tayari kuwa dominant wa ligi hii kwa muda mrefu, wako serious na kile ambacho wanakifanya? Mimi naamini kwamba kuna makosa tuliyofanya kiusajili. Na makosa tuliyofanya si kwamba hawa wachezaji si wachezaji sahihi, hapana. Nadhani kuna approach tofauti ambayo tungeweza kuichukua ambayo nadhani ingeweza kuleta matokeo tofauti. Approach gani hiyo ambayo unazungumzia? Nadhani aina zaidi tuliochukua ni wachezaji ambao ni vijana lakini hawakuwa na uzoefu wa kutosha, hasa michuano ya kimataifa na ligi zao za ndani. Nadhani tungeweza kama ingewezekana, kwa sababu ufahamu kwamba Simba msimu uliopita walifanya usajili very late. Kwa hiyo inawezekana wali struggle pia kutafuta wachezaji ambao tungeweza aina wachezaji ambao tungetamani kwa nao, lakini hatukuwapata. Kwa hiyo inawezekana aina ya usajili ilifanyika kutokana pia na soko linasemaje. Kwa hiyo it is too complex kuelezea. Lakini kwa hawa waliopo mimi siwadai chochote. Lakini pia ukiangalia performance ya Simba towards mwezi wa mwisho na upana kosa walichonacho, wamecheza mechi 5 mfululizo za ligi, Jumamosi, Jumatano wamekwenda kucheza finali ya back to back ya CAF. Wamerudi siku 3 wamecheza back to back na Singida. Unaona alafu unakwenda na Yanga. Ukiangalia mechi ya Yanga, angalia Simba walivyocheza na Kagera, rudi walivyocheza na Singida. Unaona kabisa kwamba ile upambanaji wa timu umeshuka, na umeshuka sababu fatigue. Kwa hiyo vile kiufundi mimi nadhani pia fatigue ili play part kubwa ya Simba kutofanya vizuri katika mechi za mwisho, ambazo nadhani zilikuwa ni mechi za muhimu sana katika hatua ya kugombania makombe. Fatigue pengine imesababishwa na mwalimu kutokubadilisha wachezaji katika michezo ambayo wamecheza, na pengine inamlazimu na mfuko wake wa wachezaji ambao waliokuwa nao akiwatizama pengine hawaendani na kile ambacho yeye anakihitaji, na ndio maana hakufanya rotation kubwa, amekwenda na wachezaji wale. Nadhani hilo depth kosi kwenda kwa kuangalia uwezo wa wachezaji na mahitaji ya wakati ya mechi zonazo. Nadhani mwalimu alikuwa inabidi aendelee kutumia wachezaji wale. Kwa kuna tatizo pia la depth ya kikosi cha Simba kwamba sio kubwa sana. Yes. Mnapaswa kuliangalia kwa jicho la karibu pia. Huwa ametumika kama namba 10 almost throughout. Unamwona amechoka, lakini mwalimu anaangalia benchi lake ndani amweke, anakosa. Kwa nadhani hayo ni mapungufu ya kiusajili, na ni unaposajili timu za jengo wapya ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea.
Yes.